Halo, naamini uko salama na uko poa sana kabisa. Leo ni kukaribishe leo na napenda ni kuonyeshe mfumo mzuri wa farmers. Hawa ni Alfcare Farmer System. Ni moja hapo wateja wetu wa nguvu sana ambao wameweza kunufaika kupata mfumo na kutengenezewa mfumo wa namna hii hapa mzuri sana. Sasa mimi ni kukaribisha na pia ambao hujakuwa pata mfumo wa namna hii hapa. Alfcare wanapatikana pale Barakuda, Dar es Salaam, maeneo ya Tabata. Kwa hiyo unaweza pia ukawatembelea kwa ajili ya kukuuzia dawa na pia ili uweze kujaza taarifa zako kwenye system waweze kuwa na taarifa zako vizuri. Kwa hiyo karibu sana na wewe pia mwenye mhitaji wa kuwa na mfumo wa namna hii hapa. Mfumo huu unasimamia kila kitu, unasimamia shughuli zote za manunuzi, za mauzo, kutoa takwimu zote za dawa zako na kila kitu ambacho unaweza kukifanya kwenye mfumo kinaweza kusimamiwa na unachofanya dukani kwako kinasimamiwa na mfumo kikamilifu. Kwa maana yake mfumo utakusaidia kwa ajili ya kumonitor kila kitu. Unapoona hii menu kuna sehemu ya purchase, deposit, medical management, billing, management expenditures, report, customers, suppliers, quotation info, staff management na kuona out of stock na expired, kila kitu kinafanyika na kinasimamiwa, zinazidi kupungua unavyouza na kadhalika. Kwa hiyo unavyoona hapa, that is the stock. Lot of our medicals are installed, wameshajaza kila kitu na iko dawa ziko vizuri sana, ziko well installed na hapa ziko ready kwa ajili ya kuuzika, na ukija kuona hapa ina kila kitu ambacho unayohitaji wewe kiweze kufanyika ndani ya ofisi yako. Sasa nini upate zaidi ya kutengenezewa mfumo ambao unaweza ukakusaidia wewe kumanage shughuli zako kwa namna kama hiyo unavyoiona? That how you see it is very good and very fantastic, ambao unaweza kusimamia wewe kwa kusaidia wewe shughuli zako zika end up vizuri kabisa kisasa zaidi, na kuepukana na ile manual activities, ukaepusha na ile manual work. Utaweza kusaidia wewe kuweza kusimamia na kuratibisha vitu vyote ambavyo unavifanya wewe vizuri kabisa, yani kisasa zaidi, na mambo yanakuwa vizuri. Hapa tu ni sehemu, let's say kwamba labda nataka kuuza hizi dawa, nataka kuuza, kuna dawa nataka kufanya mzuri, ndio sehemu ya kufanya mauzo. Maybe nataka kuuza nini, na maybe nataka kuuza labda hii hapa yani allergic pit tabs, hii hapa hivi donge, pengine nataka kuuza kwenye IG, nataka kuuza kama nini, then I have to pick hii hapa kama retail au wholesaler. Mimi nataka kuuza kama retails, then I will wait, tasubiri hapa itaniambia kwamba items ziko ngapi. Items ziko 60 na bei inakuwa inaonekana hapa moja kwa moja, bei hapa 200. Nikiweka hapa manake nataka vidonge vingapi, nataka vidonge vya 3, manake itaonyesha hapa jumla ni 600. Nitakuja ku add, nitachagua labda nauza kwa nani, nitakuja ku add to cart, bei inaanza kushuka hapa vidonge. Utachagua tena unataka kuuza nini tena, in term unataka kuuza, na utauza vizuri sana na inafanya everything you need to do it, yani inafanya vizuri sana. Hapa sitaki ni kuonyesha demo ya system, kwa sababu the aim ni kuonyesha tu namna gani ambavyo unaweza kupata mfumo mzuri ambao unaweza ukasaidia wewe kukupa takwimu nzuri, kukupa